Amen. Wale mnatusikiza kwa runinga na wale mnatusikiza kwa televisheni yako. Basi Bwana akubariki sana kwa jina kula Yesu Kristo. Msaada Bwana ukakue kwako na kibali cha Bwana kikue kwako. Amen. Leo nataka kuendelea tu kuhusu kupokea vipawa vya roho ama karama za roho. Amen. Nilisema kwamba juzi ya kwamba vitu zile ambazo aziangaziwi leo sana kwa kanisa ni karama za roho. Bwana asifiwe sana. Na kanisa bila roho basi haitaweza katika hii safari. Safari ya imani itakuwa ngumu kidogo. Ukikosa Roho Mtakatifu. Amen. Na kuna mambo ambayo inafanya siku hizi kupokea roho wa Mungu ni ngumu kuliko kitambo. Amen. Kwa sababu nitakuonyesha hapa vitu ambazo zinafanya watu wasipokee roho. Yale mambo inafanya watu wasipokee Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hauwezi kukua na karama za roho. Amen. Bwana asifiwe sana. Nilisema vipawa zinapeanwa mara tatu. Bwana asifiwe sana. Nikasema kipawa cha kwanza kinapeanwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Yohana kifungu cha 4 mstari wa 10. Maandiko nasema Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, kama ungejua kipawa cha Mungu ungeniomba maji. Amen. Kwa hivyo Yesu ni kipawa ambacho kinapeanwa kwetu. Na watu wengi wamepokea tu kipawa kimoja ambacho ni Jesus Christ, wakaokoka. Amen. Nikasema kuna vipawa vitano basi zinazopeanwa na Yesu mwenyewe. Yesu kuna vile vipawa anapeana. Maana Mungu ako na ofisi tatu. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Mungu ako na ofisi tatu. Maana Mungu aliona ajigawe, ajiongele, aweze kuongea. Bwana asifiwe sana. Aweze kukua na fellowship ndio kukakuwa na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Basi naye Yesu kuna zile vipawa anapeana. Na Yesu anapeana vipawa tano. Hallelujah. Vipawa tano zinapeanwa na Yesu. Kipawa cha kwanza ni kipawa cha mwalimu. Naanzia na ile inahesabiwa ya chini. Kipawa cha mwalimu. Mtu aliyepewa neema ya kufundisha watu, anafundisha mambo iliyofichwa mbali. Bwana asifiwe sana. Anakufundisha unapiga magoti tena unaokoka. Hallelujah. Huyo ni mwalimu. Pastor anakusaidia unakaa kwa wokovu. Anakupenda tu hata ukiwa mchafu. Anakutembelea tu hata ukiwa umemtusi. Nasema pasta ni bure kabisa. Kazi yake ni kutisha sadaka. Anafikiria hapa tulikuja kutafutia yeye pesa. Na hii Nairobi ile maisha ni ngumu, lakini bado pasta atakufikia. Amen. Unaenda kwa pasta ukiwa unaumia moyo, anakutengeneza moyo. Hapo na upendo mwingi. Amen. Ndio unaona pasta ndio anakaa kwa kanisa sana. Bwana asifiwe sana. Ndio anakaa na watu. Pastor ako na moyo tofauti. Mniombee sana Mungu aniongezee moyo. Amen. Hallelujah. Na pia mniombee nisiache ofisi yangu. Basi tunaenda ofisi ya tatu ambayo inapeanwa na Yesu, na ni ofisi ya mwinjilisti. Mtu anayepeleka injili kule nje. Anaenda anahubiria wenye dhambi. Mpaka wanaona wanaenda. Usihubiri ukoona unaenda kusimu baada ya ibada ikiisha. Kuna watu waliokoka ni uoga. Akaambiwa vile moto iko hatari kusimu, vile jahanamu watu wanakuliwa na manyoka, vile watu wanatoka maggot. Akasema acha niokoke saa hizi, kwa sababu alikuwa na mikono evangelist. Evangelist ya kupata kwa dhambi anakwambia ndugu naenda jahanamu direct. Hiyo barabara huko hata ina bumps, hakuna traffic police wa kusimamisha, utaenda huko. Inabadilika. Ndio wanahubiria watu kule nje, ndio wanaanga makrusedi. Amen. Ndio watu wa kutumwa nje na kupeana injili jema. Ni watu wanafanya mzuri huko nje. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ofisi ya tatu ya ine ni ofisi ya mtume na ya nabii. Watu ambao wanatabiria watu. Manabii wanatabiri sana sana mambo itakao kuja kutendeka na iko mbali. Ndio nabii atakuita kwambie jitie moyo. Miaka 10 inakuja naona ukuwa bilionea. Lakini saa hizi hauna kiatu, natembea mguu chuma. Ameweza kuona 10 years ahead. Bwana asifiwe sana. Tena nabii anakuambia dada, ninaona uko na mzee fulani anakutumianga pesa nani, hata mnafanya dhambi naye. Hiyo habari hakuna mtu anajua, ni wewe peke yako unajua. Maana mahali mnafanyanga dhambi mnatokanga, mkishamaliza kuingia mnatoka baada ya tatu, mwangalia kama kuna mtu amewaona. Bwana asifiwe sana. Mnafanyia dhambi mahali ya siri kabisa.
Lakini kuna mtu anamwambia siku fulani ulikuwa mahali fulani. Ulifanya hivi na hivi na hivi. Amen. Siku moja kulikuwa na fundraising kule Central Police. Hiyo wakati Pastor Joshua alikuwa ana pasta kanisa Central Police. Basi wanasiasa wakaleta pesa na watu wakiwa mamaliza fundraising kukakuja mtu moja akaleta 20,000 ya mega kwa bahashi ya kaki. Baba yangu akapigia Pastor Joshua akamwambia kuna pesa chafu iko kwako. Na ile pesa umeeka chini ya pilo. Baba yangu akwe hiyo kesho. Pastor Joshua akashindwa. Nani ameambia mzee pesa ni ngapi na siko wapi? Akamwambia pesa itakuchafua, toa. Rudishia wenyewe. Sasa nabii atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona kabla uowe enda kwa pasa, kabla hujaloa na huyo mtu. Hata kama uko na appetite haji. Bwana asifiwe sana. Ndio usiingie kwa angano na mtu ambaye atakumaliza, maana mkishalala pamoja, sasa hakuna haja ya kuachana. Ushafungwa na huyo mtu kabisa. Bwana asifiwe sana. Aone kule pastor akiwa na gift ya Mungu atasaidiwa taona mbele. Atakwambia huyu mtu mtaenda bara kwambia huyu miaka mbili mtakuwa mnachukiana kama shetani na watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ameona miaka iko mbele. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni gift ya prophet. Ndio unaona kanisa inajengwa kwa hizi ofisi mbili. Ya tatu ya mwisho ya tano nakwambia ofisi ambayo inapeanwa na Yesu ni ofisi ya apostle. Nilikuambia wale mlikuwa hapa apostles the territorial commanders. Bwana asifiwe sana. Wanaingia kwa town wanaifuruga, mapepo inakubali kuna Mungu. Watu walikuwa wamesema tuokoke, tuokoke. Wacha tuone una bani mnatuambianga nini? Maana wamekalia makanisa yote, hakuna kanisa inainua kichwa. Lakini apostle akikuja anaachilia moto. Unapata wachawi kwa wamejikonjolea, wamejienea choo, wanauoga mwingi sana mpaka wanasalenda kwa Yesu. Na tunaona mfano mzuri ni Filipo. Anapoenda ile mji ambayo ilikuwa inatawala na mchawi anaitwa Simeoni. Maandiko yanasema watu wa ile mji walimuona Simeoni kama Mungu. Lakini kukakuja mtu aliye na nguvu za Mungu anaitwa Filipo. Akafanya miujiza na mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Mpaka Simeoni the sorcerer akasema mimi nimesurrender hata mimi. Bwana asifiwe sana. Ni mtu aliye na territorial commander, mtu aliye na neema ya territorial commander ni apostle. Ndio wanaenda town ambazo kuna mtu anahubiri na wanahubiri. Na wanapenya. Unaona mtu amekuja na amepenya. Unashindwa unatumianga ni gift. Amen. Nakumbuka kila mtu anapewa neema kulingana na gift ile aliyopewa. Amen. Ndio usiseme huyu mtu si mtu aombi sana huyu. Huyu mtu aombi. Haombi sana kwa sababu ajanitabiria maisha yangu yote. Nilikuwa kwa fulani juzi na akaniambia mambo ambayo itatendeka mpaka 2015, ile itatendeka 2018. Amenitabiria, huyu nimekuwa naye hapa, hajanitabiria hapana. Mtu anapewa neema kulingana na kipawa kile amepewa. Bwana asifiwe sana. Kila mtu anapewa neema. Kwa mfano nilikwambia auwezi ukachukua engine ya Probox ukaanga kwa FH. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu itafanya. Hakuna kitu itafanya. Kwa hivyo pia kila mtu atosheka kwa ofisi yake. Hiyo watu wasipotosheka na ofisi na kujua neema zile wamepewa, ndio wanaanza kukua watu wengine, wanakosa kukua wenyewe. Ule Mungu anakosa kufanya ile kazi aliyotiwa na Mungu, anaenda kufanya kazi ya watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nilikwambia apart from gifts kuna activities na kuna ministries. Hiyo ni kwa Roho Mtakatifu. Amen. Naye Roho Mtakatifu ana vipawa vyake. Na tutaenda kuangalia vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini kabla upokee, maana kwanza unaokoka unapokea kipawa cha Mungu. Amen. Ya pili unaenda kwa mtu aliye na kipawa ya Yesu, maana sio kila mtu ako na kipawa ya Yesu. Sio watu wote wako na kipawa ya Yesu. Kwa sababu hii kupewa watu wote ilipewa watu wachache. Wale watu wachache ndio unaona wana neema ya kupea watu ama kuconnect watu na Roho Mtakatifu. Unakuja hapa na kuunganisha na Roho Mtakatifu. Unapokea Holy Spirit. Kwa hivyo mtu akishapokea the gift of Jesus, anaendanga kwa mtu ako na the gift of the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ndio wale watu wajapokea Roho Mtakatifu ni kwa nini? Uliza mwanzako, umepokea Roho Mtakatifu? Maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na hapo ndio tutaanza kwa kusoma. Matendo ya Mitume kifungu cha 19 mstari wa kwanza
Haleluya. Nikipata mtu aliye na Kiswahili itakuwa baraka, kwa sababu hii injili itasikiza na watu ambao hawajaelewa Kizungu sana, na nataka ifikie watu sehemu tofauti huko Afrika, sana sana kule na uhubiri kwa redio kama sehemu fulani za nchi. Amen. And it happened while Apollo was at Corinth that Paul, having passed through the upper region, came to Ephesus, and finding some disciples, he said unto them, did you receive the Holy Spirit when you believed? So they said to him, we have not so much heard whether there is the Holy Spirit. Kumoto ajasikia habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu ambaye hajapokea habari za Roho Mtakatifu hawezi akajazwa, huwezi ukajazwa na kitu hivi. Na tunaona hapa hao watu wa Korinthi wanasifiwa sana. Haleluya. Watu wa Efeso sio Korintho. Paul amepita huko akawauliza, nyinyi aliangalia kana watu wanakaa wajapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu? Maana ubatizo wa Roho Mtakatifu ukiingia, kuna ishara, kuna manifestation ambazo zitakuwa. Watu waliopokea Roho Mtakatifu kuna mfano wanafanana, hawasio watu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Wako na ujasiri ambao sio ya kawaida. Ile ujasiri inatokana na Roho Mtakatifu. Kuna tabia wako nazo sio za kawaida. Zile tabia zinatokana na Roho Mtakatifu. Ndio maandiko unasema wakati waliposhika mitume, wakadiscover mitume walikuwa na ujasiri ambao ni wa ajabu sana. Maandiko unasema wakajua kumbe hao watu walikuwa na Yesu. Amen. Na hiyo ni baada wao kupokea the Holy Spirit. Ijapokuwa walikuwa na Yesu kule nyuma, hawakuwa na ujasiri, lakini baada ya kupokea Roho Mtakatifu wakakuwa na extraordinary boldness. Bwana wetu Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kiswahili kiko karibu, kama kiko karibu ni sawa tu. Kwa hivyo jambo la kwanza ile inafanya watu wasipokee Roho Mtakatifu, tusome basi, mtu amsaidie na kipaza sauti kwa nyuma. Bwana sifiwe. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza. Ikawa Apollo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa na wa kadhaa huko. Baki wangu. Haleluya. Mwamaliza. Pili, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Tatu. Amen. Pigisha tu mbili. Bwana asifiwe sana, sipigie Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri, nasema mazuri. Kuna tofauti ya makofi na makofi mazuri. Makofi mazuri ni nyingi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wajasikia habari ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wajaiona watu wakajazwa na wasikia watu wanaleba baba baba leba baba baba leba baba baba. Nasemanga nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu wenye sikia habari za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kutosikia ni jambo moja ambalo linafanya watu wasipokee. Na watu hawawezi wakapokea bila kuhubiriwa. Unaanzia kwa kuhubiriwa hiyo injili, kama vile nahubiri leo mambo ya Roho Mtakatifu. Amen. Na vipawa vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Mimi nilipata mhubiri ya kiburi mambo ya Roho Mtakatifu, nafikiri 95, sio 93, 94. Ndio nilisikia habari ya Roho Mtakatifu. Nilikwambia wale watu walete injili kwetu walikuwa watu dangerous. Na mimi naomba mfanane zaidi ya watu. Bwana asifiwe sana. Watu wa wachesi, crusade ilikuwa imeamua kwetu. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi nilikuwa bado mtu wa dini. Dini kabisa. Wale watu wa dini wanaamini dini yao peke yao ndio inaenda mbinguni. Ukiona mtu ako na hiyo shida, kimbia. Bwana asifiwe sana. Huyo mtu ni dangerous sana. Ati hii kanisa yetu peke yake ndio inapeleka watu mbinguni. Hizo zingine takataka. Mbinguni sio ya kanisa. Hii makanisa tunarejesha hapa kwa Anthony General. Salimia mtu, mwambie makanisa hii majina litoki mbinguni sana sana. Tunapewa tu ufunuo, lakini hiyo jina tunaandikisha hapa kwa Anthony General. Kwa hivyo tukasema hii kanisa yetu peke yake. Mimi nilikuwa na hiyo kucheso. Kanisa yetu ya African Brotherhood Church peke yetu sisi ndio tutakuwa mbinguni. Hawa wengine ni mchezo wako naye. Uwa hafiki. Ulisa mwaza, ushe kwa na hiyo mawazo.
Uliza mwanzako na mwambie niambie tu kweli usidanganye. Amesema namna gani? Amesema eh. Ruga siko peke yangu. Ah, pigia Yesu na kwambi siko peke yangu wewe. Siko peke yangu, sasa siko huko na tuko. Bwana asifiwe sana. Wale watu waleta injili watu wakakuja wakaweka crusade. Baada ya crusade wakaweka revival. Nikaona watu wanaruka. Nilikuwa na kazini yangu alikufa. Alipigwa risasi. Mungu asaidie familia yake. Maana yeye ashaenda. Hakuna haja ya kumuombea, si ndio? Siku watu wanaombea watu wakufa lakini sasa hiyo maombi. Mwezi ukasimamisha ndege ishainuka. Hakuna haja ya story. Imeenda. Bwana sasa. Hata kusema maneno mazuri yeye ikabandilisha. Mimi napenda kianda sana. Wachungaji, wachungaji nielezeni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nasikia habari ya tuombea waliokufa wawekwe mema peponi. Haleluya. Hiyo ni kazi ya nani? Kazi ya Mungu na atajua. Kwa hivyo ninaweza ombea tu familia yake maana baba yao alinihubiria. Ya kwamba watoto wake wasikose mtu wa kuhubiria. Bwana asifiwe sana. Wakutane na mtu awahubiria injili nzuri katika jina la Yesu. Wale watu walihubiri kwetu. Mtu anasimama karibu na bush. Sio kwa kanisa. Mimi nilikuwa najua watu wanaombea kwa kanisa. Watu wanaombea kwa kichaka. Kayeka kakapa. Repopopopopopo. Jesus we worship you. Tunaombea watu waita. Nikauliza chine kelo. Yaani wokovu kuna hii. Hii sijaiona. Mimi kwa maana sikuwa nimewahi sikia habari ya Roho Mtakatifu. Tukunaomba na nikutana na watu kwa barabara wanaomba lima kali hapa baba. Sasa hiyo unaenda kuchota maji. Mimi niko na kibuyu za naenda kuchota maji. Nakutana na mtu hapa riba baba. Riko to bloso kama gabra kataba. Baba baba. Anatembea kwa barabara kama hii. Mungu asaidie kanisa yenye watu kama hao. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akujaze nipate watu saa 12 wameshaamka ibada, wamekuja wanatandika tanks hapo kwa barabara. Raboka kika magabongo bobo. Repo sakata paka kayeka na nadusa. Salima mzako utaanza kuambia hii moja na hiyo style. Afikia ndatafuta timu kama hiyo hapa. Bwana asifiwe sana. Tunaamka saa 11. Tunatandika tanks kwa hii barabara. Rika ya bakata. Lupa kaka kaka kaka. Tunaambia hii town kabisa. Hao watu waliambia town yetu kutoka hiyo siku. Kuna watu wakipanda mbegu Yesu kamona. Kila kinatengemeanga ni vile ulipanda hiyo mbegu. Na kuambia ile mbegu alipanda. Hakuna mtu aliweza kuimua mpaka walio iko na matunda. Kila unaona watu wako na failure nyingi sana ni kukosa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Ile mbegu alipanda mimi hapa mazao ya hiyo mbegu. Ukienda nyumbani kwetu kila mtu ameokoka. Maana uzuri kwanza walikanyaga shamba yetu. Shamba yetu ndio walikanyaga sahihi. Iliyompewa hiyo shamba iliyompewa. Waliombea kwa shamba yetu mpaka watu wa kijiji wakaita mama yangu wakamwambia Mwanyiba, mama yangu anaitwa Mwanyiba, Mwanyiba. Mwondo ndokuoma. Hii shamba sitakauka. Ile watu wanaomba yeye kaka. Unajua mtu akiomba hivi anasindilia chini. Lakini hiyo mchanga walikanyaga hivi acha nikwambie hiyo ndani hakuna mtu anayeokoka. Nataka sasa sige ndio watu kwa mwambie. Mimi nataka niwapikie ukae hapa siku tatu. Na mkimaliza kuomba niwapatie sadaka mrudi Nairobi. Muombe shamba yetu. Maana wachawi wengine shamba zetu zimekanyaga sana. Wachawi ndio wamekanyaga huko usiku mkao mayala. Wametembea shamba yetu wanatembea kutoka asubuhi mpaka jioni. Bwana sio sana. Mkipanda mahindi na kumenyesha mvua kama alinino. Mbolea mumeweka ile ya ng'ombe, wacha hiyo ya China fertilizer. Mumeweka ile mbolea mzuri. Ukiangalia magugu iko na afya. Mahindi imemea hapa kando unafuna saizi. Magugu imesaa. Mahindi imekataa kuzaa. Kuna mtu aliroga mahindi kile kitu tunazama saidia. Kasema hii shamba isaidie. Kwa hivyo unataka muite mtu wa Mungu huko. Wamwage mafuta. Bwana asifiwe sana. Uliza mwenzako nani amekanyaga shamba yenu sana? Unaona ni wachawi ama ni watu wa Mungu? Anasema nini? Mwambie basi peleka watu ya Mungu. Wachawi walitumwa na shetani na ni majirani zako. Sasa
Sasa wewe chukua jukumu ya kupeleka watu ya Mungu. Mimi ni wale watu ambao wapendi the Holy Spirit. Kwa sababu kuna Holy Spirit akichukua angetaka hapa maisha yako. Una imagine hapa kanisa ikiendelea unasimama. Unajua Holy Spirit akikuja kunanga protocol. Oda imeisha. Sasa unasema aini. Vile mimi naonanga hata Bishop Gabriel kwa kanisa kwanza analala chini. Maka ya baba. Yeye. Sasa unasema hiyo mambo hii. Mtu mzima baba ya mtu. Hizi tabia zote mimi sitaki. Sasa kweni ngumu sana ujaza na Roho Mtakatifu. Ati mambo kuomba mtu analia. Hapikuomba mtu mpaka analia machozi. Analia kama mtoto baba ya watu mpaka machozi inafika kwa ndevu. Mama mzima machozi inateremka. Inateremka kwa kanisa. Sasa watu wengi hizo ndio vitu fanya wasijaza na Holy Spirit. Maana wataki wanataka wajazwe na Roho Mtakatifu mpole. Mpole tu akiwa hivi. Akikuja my friend. Usichinja kuku na ukakosa kuimalizia. Ama ukishamaliza kuchinja ukaachilia. Inamkata huko kote. Unajua Holy Spirit akikuja na kuchinja unamaliza. Unaacha kukua mwenye dhambi kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu zinatoka na Holy Spirit anaingia. Sasa unapata huku umeruka huku usikiki. Bwana asifiwe sana. Tena unaanza kuongea hii. Mama. Sema sasa mimi sitaki mambo ya kuongea kwa kanisa. Ayaya. Uwezi ukapokea Holy Spirit. Kama uwezi ukapokea Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana anakujenga hivyo. Anakuja unapoteza break unaanza haya makakakaka. Usiona watu wanajaswa na usipaka na piga duru. Bwana sasa. Yaani unajaswa na piga duru. Watu wanashinda anauliza baba fulani. Anakuanga sawa. Mama fulani anakuanga sawa. Kama alikuwa amepigwa na kusemuna. Bwana asifiwe sana. Yaani inakuwa chapter kwa watu kadhaa kwa sababu. Haleluya. Holy Spirit akitakova. Wewe angalia Jerusalem. Unajua walikuwa naomba pole pole hawa Father wakati nawe. Hallowed be thy name. Thy kingdom come. Hata huko anapiga makofi, acha nitoe makofi. Kwa naomba tu hawa Father wakati nawe. Hallowed be thy name. There will be done on others in heaven. Lead us not into temptation. But the Bible says all of us suddenly, something will be all of us suddenly. May the Holy Ghost come upon you. Hallelujah. The fair tongues of fire are sat on Holy Spirit ya kishuka na kukalia. Uliza mtu uko tayari kukaliwa. Ndiyo naona wa mama ndiyo wanapokeaga Holy Spirit kuliko wanaume zaidi. Maana hao wana shida wakikaliwa. Lakini unaona kuna sira hii. Hey. Kwa kitu nataka kuniongea hapa na sitaki kiongea. Bwana sasa. Kwa kitu nataka kuongea hapa. Bwana sipe sana. Anapingana kabisa. Wengine anapata mdomo inaongea peke yake. Akili haiko mdomo ni katatabeba bila kada. Ringada. Unajua tangs mtu aongea na akili kwake. Akili, tanzi ya siko kwa akili. Mtu wako na tanzi kwa akili ni watu wa radiator. Inaitamba aji kanda bila keria, babu radiator kasketi. Radiator kasketi, kanda bila keria. Hamu watu ambao wajazali. Najua kuna watu pia wako na tanzi, wanaona watu wanaongea na tanzi kanisa. Sasa mimi nimebaki nyuma sana, wacha tafuta yangu. Kanda bila keria, kama ni mtu wa... Watu wa transport, kanta bila keria, kanta bila keria, kanta. Ndiyo siachwe nyuma. Holy Spirit siyo mambo ya akili. Na hata Holy Spirit ya gangi kwa akili. Holy Spirit ya nakaa kwa tumbo. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko nasema, ndani ya tumbo zenu, kutatoka chemi ya uzima. Aleluya. Samia mtu muulize nini kwa watumbo? Ugali peke yake. Bwana sasa. Kunafaa kuwa na tumbo ingine. Wamama wanafaa kuwa na tumbo ngapi?
Wanaume tumbo ngapi? Tumbo ya mama moja ni ya mtoto, ya watoto, ya mtoto. Ingine ni ya chakula, ya tatu ni ya Holy Spirit. Wanaume anakuwa na tumbo ya chakula na tumbo ya Holy Spirit. Ukikula sana, chakula inafinyanga tumbo ya Holy Spirit inaisha. Kanabaki kadogo hivi. Uliza mazako tumbo ya Holy Spirit inatoshana aje? Bwana asifiwe sana. Amesema inatoshana aje? Muulize mara mwisho kufunga ndio tunaangalianga sio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana mtu akitoka fasting, ukitoka fasting, ukishamaliza kukula unaweza omba 10 hours. Si lembra kabia dada la mama ameomba maana sasa kwa spirit yako na nguvu. Bwana sifa sana, spirit iko na nguvu. Hallelujah. Kwa hivyo kila kinafanya watu wasipokee the Holy Spirit ni kukua wanataka aingie kwa mpangilio yao, aingie kulingana na vile wanataka. Holy Spirit ukikuja, mimi sitaki uniangushe chini. Suti nimevaa. Watoto pia wako hapa. Kwa hivyo Holy Spirit ukuwe careful. Hata mama ako hapa. Sitaki yaona uko uniaka chini Holy Spirit tafadhali. Uwezi ukapokea. Bwana asifiwe sana. Utapokea tu kama uko tayari. Bwana asifiwe sana. Kama uko tayari. Naambia Holy Spirit kule utanipeleka huko nitaenda. Unajua mama mwanamke akiolewa anaandaka kule kwa mzee anasema. Mzee anasema kesho tunaenda ushago anajitayarisha wanaenda. Waweza kuambia bwana wako kesho tunaenda malipa. Atakuuliza tangu lini ulianza kuongoza hii boma? Hata kama alikuwa free anaweza kataa kwenda. Sudi wasitawale, unajua hivyo. Wamama wasema vitu zingine wakataa nje kwa sababu ya watawezi. Ah, niko tawala anajaribu kupigana naye. Bwana wapendi kutawalo. Bwana asifiwe sana. Lakini kama utapokea Holy Spirit, utamwacha akutawale 100%. Uliza mwanzako uko tayari kupokea leo? Maana kuna watu watapokea hapa. Hallelujah. Number 2, tuko number 3 ama number 2, number 3. Carnality. 1 Corinthians chapter 2 verse number 14 quickly. 1 Corinthians chapter 2 verse number 14. 1 Corinthians chapter 2 number 14. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna watu utaenda kupokea leo katika jina la Yesu Kristo. But the carnal man does not receive the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, nor can he know them, because they are spiritually discerned. Mtu ambaye ni wa mwili hawezi akapokea vitu vya roho. Maana ni ujinga ni kuuliza mtu analia. Rimaye ngomodi ya temba people ria prosopia pitaka jadu. Lenda mraso vamba baba boko tebeleka. Sasa mtu anakuuliza niambie umesema aje. Mtu mjinga atakuuliza niambie vile umesema na tuombea hapa hivi. Tumekuita utuombee bala utuombee vizuri. Tuombee baba nimeleta watu mbele zako. Ni wagonjwa wako na mgonjwa hapa katikati yao. Bwana asifiwe sana. Ule mtu hawezi akajua vile tumeomba unless ako na the spirit. Mambo ya rohoni they are sinakuwa discerned huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. So wale watu wengine wangumu kupokea Roho Mtakatifu ni wasomi. Unza mtu unafika wapi? Wasomi ni watu wengine ngumu kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu anataka formula. How to receive the Holy Spirit? 10 points. The procedure. Hallelujah. Salimia mtu mwambie kuna point. Akikuja akwambie ndio utaanzia. Kuna watu hawajaokoka na wamshajazwa. Kuna watu hawajaokoka na wanajazwa. Wokovu inaingia hiyo. Inaingilia huko mbele. Mimi niliwaambia nilikuwa mwenye dhambi, nilikuwa naongea na tax, nilikuwa na backslide. Sasa hizo kwanza nimekunya mbali jana. Na leo naongea na tax. Mimi niliishi kwa kuchanganyikiwa. Naongea na lugha kwa nguvu za mapepo ama nini?
Lakini wenye nimekaa nikasoma Biblia, nikakumbuka kumbe roho anayeshukia mtu hajaokoka. Na watabiria hapa, watu wanasema hiyo utabiri ni uongo. Huyo dada hajaokoka. Jana nimempata na brother amemshikia kwa kibanda. Unajua ni vile watu wanataka kuwekea Roho Mtakatifu mikakati. Kama vile unajua hapa tunaishi na mikakati, unajua hapa tunaishi na mikakati, si ndio? Bwana asante sana. Hapa tunaishi na law. Kwa hiyo watu wanataka kwa spirit kukua na hizo law. Ndio naona watu wengi ndini watu wapokee Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Wewe angalia ule mtu Yesu aliponya, alikuwa kipofu. Walimuita, wakamwambia kuja hapa. Ati ulikuwa kipofu, yeye tunaona unaona. Kwanza wakamuuliza ni wewe ama si wewe? Wakasema ni mimi. Wakaona huyo mtu tusimwamini. Wakaita wazazi wake, wakamuuliza, tunataka mtupe habari ya mtoto wenu. Alizaliwa kipofu wewe. Kabisa, hakuwa na kitu hapana. Okay. Akauliza, tuambie vile uniona. Akasema mimi sijui. Ule mtu amenipaka matope. Na akaniambia nikaoge silaha. Sasa ninaona shida hiyo. Mbona yule jamaa akachoka akasema ha, muulize nyi wenyewe ni mtu mzima. Bwana asifiwe sana. Bado walifuatilia wakafuatilia. Wana analyze. Ukienda kwa Holy Spirit hakuna masomo. Mimi nikienda Turukana watu wanachezwa bio kuliko huko Nairobi. Maana wana shughuli anasema inua mikono, pumua ndani na mdomo. Wanapumua kabisa. Hapa kukinua hapo sasa hiyo itanisaidia na nini kugomoa mdomo? Acha kutufanyisha hapa exercise. Hizi ni sarakasi na miondoko. Mtu na kweli ukiweka akili utaona hizo ni sarakasi. Lakini maandiko yanasema mambo ya roho yanafanywa nini? They are spiritually discerned. They cannot be discerned by this mental. Hii akili hizi katambua mambo ya spirit. Waenda ubiri university hapo ndio kama wewe sio mkali. Na kuambia hapo utatoka mili. Hapo utasimama hivyo watu waamuke waende. Si ndio bayo? Mimi nimehubiri KU siku nyingine. Baada hapo kanuza na kuuliza mbona watu hawajatoka? Ndio hapo kuna hall kubwa mara tano ya hii kanisa. Watu wamejaa tukiimba. Kumbe wanatokanga 3 quarter, wanabaki hata a quarter. Mhubiri akisimama. Sasa mimi kuona kwa ofisi watu wanauliza, "Hey, watu hajatoka leo." Kwa sababu niko na gift ya Holy Spirit. Ni gift ya Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Niambie ukitaka watu wasitoke nje wahubirie hivi. Nikahubiria wote wakatoka hapo wamefurahi wana Bwana asifiwe sana. Lakini wengine hawakupokea Holy Spirit. Maana wanaona hapo pasa analeta wameleta zile ujinga za watu wa kiroho. Anahubiri mzuri lakini ameharibu. Hapaanza vizuri, ndio mimi mzuri lakini umeharibu. Baba, usianze hata rika ya baba. Receive. Sasa maji hii ya kukunywa. Sinaona. Mtu anaweza kuona aje kwa kuwepewa hiyo maji ya kunywa. Hii maji ina dawa ndani. Sasa unaniambia jinikunywa nitasikia mzuri. Kwanza acha uongo bwana. Baada unipatie pesa niende hospitali kwa sababu anatumia kano. Sasa mtu mwambie hii akili kano. Ni adui ya Roho Mtakatifu. Haiwezi kapokea. Mambo ya roho inatambuliwa kwa roho. Kwa hivyo watu wengi wale wamesoma wanapingana. Ndio naona wasomi wako na zile makanisa wanaenda. Bwana asante sana. Maana wataki wakutane na Holy Spirit mahali yote. Maana pia wamevaa designer suit. Sasa anaanguka aje tunaweza mheshimiwa. Sasa mheshimiwa akiamuka mbele ya wale wanamheshimu. Kiamuka mbele tena kwa bahati aanze kukana Holy Spirit anazafika. Uanze kukakorona. Ukitaka upande ukia na sio mapepo. Maana Holy Spirit anaingiaka na fujo. Anaingiaka na fujo, haingiaki softly. Na pepo ndio inaingiaka softly, unajua ikiingia kwako. Lakini ikitoka utaona unapiga hapo naanza mwisho ile. Unarudi ni mapepo inatoka. Na yeye mtu akipokea Roho Mtakatifu na Biblia anga saa zina kana mtu atulama mapepo. Na mapepo ikiingia utaiona mtu mapepo ikimwingia. Na ingiaka pole pole. Maana itaki ijulikane imeingia. Uliza mtu kuna inaweza kuwa imeingia na ujao ujua.
nani atakaje ajulikane aliingia? Bwana sasa akitoka tena na shida atatoka aende wapi? Sasa na shida hawa anatoa hapa. Nitatoka ndio nasikia bwana sana mimi stoki. Si eti. Bwana yeye ina mali ya kwepa. Ndio naiambia wewe pepo usimu haraka kwa jina la Yesu. Naona sasa sina kata. Nasema sasa ndugu sisi. Inabidi weke kopi. Fire in the name of Jesus Christ. 1, 2, 3. Kusimu. Nachukua natengemea authority. Hallelujah. Patia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ya hii ile inafanya watu wasipokee ni kuongea kinyume na kujazo. Kuna watu wanakuanga wanabishana na kujazo. Ama wanadharau kujazo. Watu wengine walidharau kujazo na Holy Spirit. Waliona mtu amejazwa wakaanza kumchekelea. Imagine ulikuwa unafanya hii. Sasa wanachekelea huyo mtu. Rika ikaka kaka. Na unajua Holy Spirit ananga tongue. Sio lazima upewe tongues. Unajua kuna zile tongues zingine unashinda hiyo ni tongues. Ate suya, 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 suya. Sasa watu wanachekelea huyo mtu. Sasa ule mtu ni ngumu kujaza na Holy Spirit. Maana ako na wanasi sana. Amechekelea wale wanapokea gift. Na Holy Spirit anachagua na anampatia lugha anasema ambia Mungu mimi nataka unipatie kiindi. Kianza kunipatia tongues ya wanadamu nipatie kiindi. Kama utanipatia lugha za malaika unipatia ya Angel Michael. Patia lugha ya Angel Michael. Lugha za watu nataka unipatie kiindi ama Kispanyola. Spanish hivi Kiitaliano hiyo ndio lugha Mungu nataka unijaze nazo Holy Spirit lakini sitaki unipatie kikale. Bwana asifiwe sana. Sitaki mimi nipatie kikamba ibana bana Mungu sinatie kikamba hata kikuyu sitaki. Sasa hakuna ngai maneno kwa Holy Spirit yeye analeta lugha. Na ndio mtu nasikia ameomba hii ameambia ingine kwa maana anaweza kupatia diverse tongues. Paul anasema I pray tongues to all of you. Bwana asifiwe sana. Paul anasema mimi ninaomba kwa lugha kuliko nyinyi nyote. Maana alikuwa na diversity of tongues. Maana kuna lugha za malaika na kuna lugha za wanadamu. There are tongues of angels and tongues of men. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kitu ya muhimu kama kuomba in tongues. Maana ukiomba in tongues hakuna shetani hata kusikiza jambo la kwanza. Bwana asifiwe sana. Ya pili watu hata kusikiza. Kuna watu wanasikia maombi yako. Waseme acha tuende tukujaribu. Bwana asifiwe sana. Dada moja alichoka na kukaa peke yake. Asubuhi akaamuka. Akaketi chini akamwambia Mungu, kwa jina la Yesu naomba unitumie mzee. Akuja hapa mimi ni mwana mwenyewe. Nasikia wako unafanyanga. Kumbe jirani hajaenda kazi. Na ni single brother. Na huyo dada ajui ule jamaa akaamuka akaoga na akatoka hivi. Akarudi akapisha mlango. Akaambia dada Mungu amenielekeza nikuje. Basi dada akaolewa. Baadaye akamwambia wewe ni bure kabisa. Nilikusikiza tu hapo ukiomba. Sasa tu hapo ukiomba. Lakini ukiomba na tongues hablo hinda baze mahisho alhamdulillah. Iporre blahasho kiki dando usiki mahando majika dana. Wanadamu hawatajua na mapepo hawatajua. Bwana sifiwe sana. Maana umeongea na lugha ambayo haiwezi katambuliwa na mapepo. Haiwezi katambuliwa na shetani. Wanadamu hawezi wakaitambua. Bwana sifiwe sana. Tena inakutetea. Hakuna kitu hatari kama Holy Spirit kuongea na tongues. Bwana sifiwe sana. Rafiki yangu anaitwa Eugene, alishikwa na wezi usiku. Aliposhikwa na wezi usiku akaanza maboko pepo sa. Yepa kakopa kika kataka. Rabra sabia kutupa. Ayoyoyo wezi. Uwe mtu anasema nini? Wakakimbia mkanyo. Dada moja wale wadada wa Juangi Nairobi akatoka Ushagu. Akakuja Nairobi na huko karatina. Akufika Nairobi amefika jioni jioni. Amepanda gari amemwambia makanga ukifika Nairobi unionyeshe gari za Kariobangi. Sasa wamefika Nairobi saa 3, saa 4. Mwambia dada watu washaenda nyumbani saa hizi gari hakuna tutafanya nini? Utakuja kulala kwangu. Sasa ataenda wapi? Si akaenda.
kufika kwa nyumba ule dada akamwambia simama vile na wewe watu wanatapia wote hawa ni wezi ni wakora. Wanaweza kukumaliza mara moja. Kuingia kwa nyumba akamwambia sasa wewe ni bibi yangu. Akamwambia hivi bwana itakuwa aje? Akamwambia jamaa anamwona macho mengine ilikuwa ndani imetoka nje. Najua mtu ako na macho kubwa ni vile inakuwa Mungu ameweka atakapa. Amen. Bwana sasa kuna hatari za dharura zikitokea ama kitaka kuweka point fulani inafunguliwa inatoka nje. Unaona alama ya hatari. Akaona akamwambia ni sawa sawa kuna shida. Basi akamwambia wakafikia masaa ya kulala akamwambia kabla tulale wacha basi tuombe basi kule kwetu mtu anaombaga kabla lale. Dada akaanza mzuri favalia faso plahiko bagada. Yedobo sopite de brokoti kabagadaka. Yagela dosa vipo tenda dozo vipro kia katamaya. Le kroso prakika manga manga manga. Dada akatabika masaa mangapi? Watu, kulikuwa na watu wameokoka kwa hiyo ploti wakafikiria kuna revival huko hiyo nyumba. Kuna fellowship na Holy Spirit ameshuka. Hata wao wakatoka. Wakatoka hapo nje wakaanza tena warada. Dada dada dosi akayama. Samia mtu mzima magapi ploti gani? Na kuombea ugapi ploti imejaa hapo imejaa Holy Ghost. Hallelujah. Dada akatandika Samia mtu mwambie hakuna kitu tamu kama Holy Spirit. Dada kufika. Dada kumaliza kusema amen akaangalia kuna Mungu kwa pekee yake. Hata akashikwa akastuka kwanza. Akatoka hapo nje akapata watu kwa wanamalizia ria tapa hashika balado. Akasema tulifikiria huko ndani kuna fellowship. Ndio tulikuja. Akasema anakwambia anasema atakuja asubuhi ifungue ndio hii. Wewe ulale ukimaliza asubuhi ufungue ufunge. Bwana sasa. Hallelujah. Sasa mtu mwambie kama unataka kutoka kwa hali ya hatari. Situation nguri. Holy Ghost is the exit. Atakutoa. Utapiga simu hapo uliza unaongea na kina nani. Hizo call. Hawawezi wakasipika. Kata pa. Teto pro so. Ai. Hallelujah. Hallelujah. Patia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo carnality is an enmity to spirituality. Ama kutembea ndani ya roho mtakatifu. Usikubali kuwe mtu wa mwili, kubali mambo ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo akili itakwambia hiyo mambo hapana. Hii mambo sio logic. Hakunanga mambo ya logic kwa Holy Spirit. Tunaongeanga bila kufikiria. Uliza mtu mwambie uko tayari kuomba bila kufikiria. Unajua kwa nini unang'ang'ana kupokea the Holy Spirit? Maana tunapokuambia upokee Holy Spirit unafikiria. Hiyo ndio sababu watu wengi wapokee Holy Spirit. Maana wanafikiria sasa nitaomba aje. Wewe usifikirie wacha tu atakomba. Utasikia tu nitetete mimi nianza kutambia peke yake. Ikwata. Kwata tu anashikanga. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa sababu wanasiba hii maneno zinasema sielewe. Praise the name of the living God. Hallelujah. Usilete akili, wacha na akili. Akili iko na kazi yake. Hapa kwa Holy Spirit wacha Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. The same ukivyo pia wewe ukaambia watu habari kuna dada kwa hapa. There is a sister. Sister Asha. Kuja. There is a sister na Dr. Asha. Alikuja za ni Asha. Akwambia sister, akona katoto ka short. Kuja. Come. I'm sure something. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mambo ya spirit akili usiweke akili. Au umesomea nini? Fashion and design. I saw you wearing when we were in our hands a nurse uniform. So maybe you need to go and look for tender there. You've not become a mask. Because that was I said the realm of the spirit. So unaona mimi namwombea mambo ya nguo. Sasa unaona sikufikiria.
Sababu ningefikiria ningesema yeye ni nurse, lakini Mose kupata anaweza pewa kazi ya kushonea manasi ma uniform. Maana hivyo ndio utajiri inaingia. Utajiri ikuje kwa njia nyingine, kwa kuenda kuiba pesa ya NYS. Unajua kuna watu wanangojea. Anasema natafuta kazi hapa kwa serikali. Nisikie huko watu pesa wanatoka nazo. Hei kweli watu wanatoka pesa lakini tawakula. Kuna sikuwe sana. So do you have a company? What do you do? Because you are a very smart person with a very great destiny. I don't know that you know that. You are a very smart person with a very great destiny. What you look today is not what the Lord has said ahead of you. There is a very, very magnitude destiny. And with time with God, mostly you will stand here, if not here, in another altar like this one. Because this might not be our altar forever. Very soon, we are going to change the altar. From here to somewhere like here. See you here. Here, somewhere here. But I see you some. So you stand here and say what I said, you need to write today. And then you need to register a company. You go to those who are device. They give you a good, I'm just giving you supernatural insight so that you can bring it to the physical implementation. Bwana sikwe sana. Ilichukua Naomi Ruthi kuolewa. Are you getting me? Are you understanding the realm of the spirit? It took Naomi for Ruth to be married. If Naomi was not there, Ruth would have remained single when the fiancé is there. After some of you are still single, working, the brother telling, brother, unajua mimi napendanga vile unaupanga, napenda vile unapanga maisha yako. Bwana asifiwe sana. You have always been with your wife, but you are here praying, Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, let my husband appear by fire from another year. In the name of Jesus, let my wife, my fiancé. You have been with him. What you need is supernatural insight. I open now. So I'm just opening your eyes from the realm of the spirit. From the realm of the spirit. So register a company. If you're a designer, and why have you not designed for us? You begin with you register a company. Then you ask us jobs. We have uniform for praise and worship. We have uniforms for ushers. You are the one making the uniform for ushers. Why? Are you seeing money? Do you see money? Yeah. I told you money is here. This when you make up, kuna pesa inapita hivi. So mimi mtu mwambie hapa juu yako kuna pesa. Ingine hata labda imepitia kwa sikio yako ikatokea saidi nyingine. Hallelujah. Kwani pesa inapita wapi? Si pesa si inapita hapa. Na bank transactions si inapita hapa. Kama pesa inaenda ile kwa ya kario banki na mtu ameenda akiwa pale drive inapita wapi? Sinaenda bichi inaingia huko. Hapa kwanza ina report Central Bank of Kenya. Hapa ikiripoti inapita hapa. Bora tu uweze kuwa na urefu wa kushika pesa. Kwa nasubiri sana. So today just know that. Get it and pursue that. Put the most important things first. Register a company, even if it's a sole proprietor. Government in a pair of sole proprietor companies, tenders. Ile ni ya company yako. But you have a husband. So you can, because limited it was sumbua. But mwende kwa mtu wa device. Ile ita was sumbua na taxation, na ile ambayo mtu wa pair, smart device. Then begin to look at those tenders. One day, they will give you a job. That will turn your life around. God bless you in Jesus' name. I was just prophesying. And umesahau glucose ya baby. Hallelujah. Amen. Mwana acha simuone sasa na niacha mzee. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So, kwa tano awezi ukaunderstand. Bwana asifiwe sana. Itahitaji wende kwa spirit, ndio uone mambo ya spirit. Na uyaelewe yale mambo iko kwa spirit. Ukiona hiyo mambo, itakuwa rahisi.
utainterpret the spiritual world na utainterpret kama una Holy Spirit. Kwa sababu nafundisha the gift, nafundisha about the Holy Spirit kwa sababu ya gift za Holy Spirit. Na sana kuonyesha tu vile gift inafanya kazi. Kuna mtu kwa mfano hapa unaumwa na kichwa lakini naanzia hapa kwa mapua. Ikienda hivi. Yuko hapa. Tabombea tu leo jana saa hii. Ni karibu kuanza kuomba. Bwana si hapo hapo. Unaumwa na kichwa lakini naanzia hapa kwa mapua. It's like vile una breathe in unakuwa na strength. Hey. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Hapo pale mami, kuna watu wawili already. Bwana sifiwe sana. Sasa mind haiwezi interpret that. Haiwezi interpret spiritual message. Spiritual message inaweza interpretiwa tu spiritually. Hii mind ina bow to the spiritual mind ama to the prophetic grace. Hallelujah. If we are operating the gift of prophecy, so kile kinafanya watu ambao wakose kupokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu wanakuwa very much analytical. Wana analyze hiyo mambo. Sasa inaweza kuwa aje sasa kwa watu na kukiwa hakuna kwa sio kweli. Bwana sifiwe sana. Unatabiria mtu anakuambia kitu sio kweli, mpatie tu siku kidogo, atakwambia mtu wa Mungu ile kitu uliniambia hivi ni ukweli. Maana mtu wa Mungu anaweza kuambia event ambao wewe ulisahau, wewe mwenyewe ushasahau, but kwa sababu ya spirit haina huko nyuma, haina mbele. Hapana, spirit inaona nyuma na inaona mbele. Unajua sasa wewe unaona hapa mbele ya maji. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu leo Mungu ataachilia gift of prophecy. Hallelujah. Wanaume msarenda sana, maana this should be to a man. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mwanaume anafaa kutembea na gift of prophecy. That's what the Holy Spirit ananiministia. Usianalyze, mimi sisinange ni nasema vile Holy Spirit amesema sahihi. Kwa sababu gani? Sio mata ya niko sure aje. How sure are you? Niagikishie. Bwana sifiwe sana. Hiyo ni mambo ya Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somebody pick a visitor in my office. Now, na naona muda umeisha. Wale wanapokea Roho Mtakatifu, watu wengi upokea na wanapoteza kesho. Nose for nose, mouth for mouth. Aged with them. Zefania yu microphone li wambio na kusha. Shema mizi tu mizi kuhizi. Sio hii yangu. Udisha mali, ya kwesha yungi. Bwana sifiwe sana. Aleluya. Sasa angalia hapa. Bwana tukuze sana. Watu wengi wanapokea gift lakini wanapoteza. Kwa sababu ukishapokea the Holy Spirit na gift za Holy Spirit unaingia kwa vita. Na sana sana sio kwa vita mbali kwa mitihani. Wacha tuanzie na mitihani. Unaanzia kwa mitihani. Ukianza kufanya kazi ya gift unaingia kwa mtihani. Watu wengi kile kinawashinda ni mitihani. Mtihani ya kwanza ni kusemwa. Hiyo ndio mtihani ya kwanza ya maisha. Mtihani hata wokovu. Iko watu wameacha kanisa maana walisemwa. Mungu alikuja tu Sunday moja ameshiba. Akaekelewa ako na mimba na watu wakakusanyika. Bwana sifa. Na ni kushiba tu, lishiba tu, dada akashiba. Na si mtu anaweza shiba ama vae kinguo kifri. Waseme kile kingule dada. Na sio vile watu wanajua kuongea. Bwana sifiwe sana. Hiyo ni sheria na kwa kwa spirit lazima watu wa kuongea. Haleluya. Ule dada ako na mimba na hajao ameokoka na hajaolewa. Sasa alafu hao watu wote wanaongea hiyo masengenyo. Lazima kutoke mtu mmo wakuja kufanya nini? Ukwambia.
unasifia sana. Unaambua na ule mtu ni mbaya sana, anaongezanga maneno. Pia ni mtu anaachanga ule anajua kukaanga maneno. Unaambua hata bishop alikuwa. Hata askofu tulikuwa na hii maneno ikisemwa. Na yeye alichangia hii. Nilisikia hapa kuna mtu alikuwa anaambia watu hapa ya kwamba anaenda anakuta mtu anamwambia nimetumwa na bishop. Anakuambia usirudi kukanyaga kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa niambie yule mtu akikuja kwako. Na saa hiyo umepokea gift ya Holy Spirit. Unashika microphone, Holy Spirit anashuka. Unashika tu microphone na mikono yako juu tu kwa Bwana. Haleluya. Iha da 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 dusika magaya ba. Thank you. Alafu naambua bishop amesema. Ngalia vile nywele yenyewe vile na pana. Kidanze kimewa wengi. Najua kidanze ni asharabu, alafu kule kwetu umba na tabia mbaya. Hiyo asharabu inaandanga inajisaidia juu ya hiyo asharabu. So wanasema nywele yako inavaa hiyo na pana na hiyo. Bwana sifa sana. Sasa hebu niambie, dada ameambiwa hivi. Wai kama ana Mungu utamwona kanisa. Kuna mtu niliongea sijui ni wapi. Sikumbuki ni wapi, lakini sikumbuki story yake mzuri. Na tulipomaliza nikaona ni watu ni mtiani alianguka ya kuinuliwa. Siku moja na ubiri watu wamejazwa kwa madhabahu kwa kung'olewa mapepo. Sinatumia macho nasema moto ndio hiyo. Niko Lord wa town crusade. Mtu mmoja saidia akasema anatumia majini. Mimi sikuagua, nikasikia mwenyewe. Bwana sifa sana. Hawa ndio watu mimi naombea. Wagonjwa wanapona kwa madhabahu. Mtu anakuja mgonjwa ametolewa hospitali. Ameletwa amebebwa, anatoka anakimbia kama mtoto mdogo lakini anatumia majini. Sasa kama ningesikiza ningeendelea kuhubiri. Bwana sifa sana. Hallelujah. Kwa sababu ya gift, ukiwa na gift watu nashukuru Mungu hapa sijapigwa sana. Hapa Nairobi watu huko nje. Lakini uzuri sisikizangi watu wa next number watu wanaletea report. Na hiyo ni mzuri, sipendi report. Wewe mtu ukisikia kinisengenya wewe malizia huko mimi sitaki report. Huko mlikuwa mnasema usinilete. Sitaki hiyo report. Maana ukileta kwa ofisi yangu tutakosana sana. Sina time ya kusikiza panana. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Sasa nikaambia watu wanasema hivi, watu wanasema hivi. Bwana sifiwe sana. Nasema sina shida, watu waendelee kuongea. Wasipongea watafanya nini? Watu wanapenda kuongea. Bwana sifiwe sana. Kwa sababu shetani alikuwa anajaribu anataka mimi sasa niingie kwa hiyo story. Hallelujah. Nataka tu nikuonyeshe kitu. Na usimame ndio tuombe. Ukijazwa na roho, kikombe chako kinajazwa. Mafuta ya Roho Mtakatifu kai kwa chupa. Sasa mtu mwambie mafuta ya Roho Mtakatifu haikai kwa chupa. Haikai kwa pembe. Kuna watu wanasema wako na mafuta ya pembe. Na watu wanataka hiyo ya pembe. Ni sawa tu ya pembe, mimi sina shida na mahali inawekwa. Lakini Daudi anasema kikombe changu. Daudi anasema kikombe changu tena kinafurika. Acha sasa nikuonyesha hapa. Sasa mtu akijazwa na Holy Spirit kikombe kinajaa. Hallelujah. Niambie tukianza kupigana na huyu hii kikombe itabaki na kitu. Hebu kuja Ibrahim sasa tupigane. Atupigane. Haya tu tunapigana tu. Tufanye tu tunaangushana. Tukagane tu tunaangushana tu. Tunaangushana tu, tunaangushana. Sasa hivi ndipo watu wamepoteza Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uliza mwenzako ulipotezea atabao. Hallelujah. Maandiko nasema tukua werevu kama nyoka. Nyoka inakuanga mwerevu wa aji. Unaona tumepigana dakika kidogo na imepungua sana.
Imagine nikipigana matukumi. Tukitoka hapa uende uanze jirani. Nani amemwaga hii chakula ya mabaki hapa makulio? Nani amemwaga makulio hapa? Makulio ni ile mokora ya ugali. Mtu aje anatoka kanisa mahamani. Nimetoka kutafuta Mungu sasa angaliendi. Hallelujah. Yaani nyiwe mama mwezi mkakubali mtu akae na amani. Ni mtiani maana umepokea Holy Spirit. Bwana sisi sana. Hallelujah. Uliza mwenzako umefika kwa ploti lini ukapata marangazo ukapata wanakumoja. Hallelujah. Ukishajaziwa. Bwana sifa sana. Ukitembea ukipata kisuizi kama hiki usianze kuinua. Fanya kama nyoka. Wewe iondoke. Endelea na safari yako. Bwana sifa sana. Samia mtu mwambie ondokea jirani. Ondokea mzee. Ondokea mama. Ondokea watu wa kazini. Aota mwanga kikombe chako kitakaa kimejaa. Haleluya. Na kama kilimwangika kidogo, kuja jioni ibada ujaziwe. Amen. Maana kuna watu wamemwaga yote, tutamwaga wapi sasa? Burudisha hapa. Niko na molekiu. Ukimaliziwa, ule mtu akuje kanisa, anakuja church Sunday to Sunday. By the time anakujanga Sunday, wengine amananga kitu. I tell you the naked truth, wengine amananga kitu. Wakija Sunday to Sunday, wengine amananga, mkirudi amananga kitu. Na wale wengine mnakuja mnakuanga na kadogo. Na hiyo ndio nguvu umetumia kuja kanisa. Ni umetumia kufika game kutoa kwa nyumba hii. Holy Spirit yako na nguvu sana. Hii inaweza kutoa kwa nyumba ikuleta kanisa. Ndiyo maana kuna ndugu kwa ameokoka na hata ni msema kanisa lakini hako na siku mbili hajaenda kanisa. Kikombe iko nje. Ana nguvu ya kwenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So ukikuja Sunday unajaziwa. Hallelujah. Wengine ukikuja unakaa kidogo unawekewa nusu. Ukikuja umechelewa unapata tumewekea watu. Siku moja nimeona niko tukana na ubiri. Niko na unga kubwa ya ngano nimepiga. Sasa ule mtu alifika kwanza nilimgawia ningawanya mara mbili nikampatia. Aliyekuja wa pili ile nilibaki nao nikagawanya. Hii ni kwa vision. Nikagawanya mara mbili nikampatia. Ule alikuja wa tatu ile nusu nilipatia ule nikagawanisha mara mbili nikapatia. Ule alifuatia nikagawa hivyo akakuja kubaka kama nikasema hii ni yangu ya kutumia. Baada mmechelewa basi nyenye muende hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mimi sitatoka hapa nianguke hapa chini. Unajua pastor anashikangwa after service na mapepo. Maana amepeana kila kitu. Ana anointing yote ametumia, ameombea watu. Ameombea watu. Amepaki. Bwana asifiwe sana. Jona mapasa sana wanaomba bandi Tuesday. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaomba kila siku ndio nguvu zikuwe nyingi. Mimi natandika prayers kila siku kwa neema za Bwana. Hallelujah. Kwa hivyo ngangana. Hallelujah. Ni ushinde majaribu kabisa. Yesu ako na sura mbili nikimalizia. Salimia mwenzako mwambie Yesu ako na sura mbili. Sura mbili za Yesu ni nini na nini? Yesu ni? Yesu ni simba wa Yuda, si ndio? Tena Yesu ni? Mwana kondoo. Si watu wanapanga? Mwana kondoo wa Mungu Baba. Mwana kondoo wa Mungu Baba. Aliye. Mjenda kwaya shule. Hizo ni yema ulikuwa naimba nikuwa high school. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu ni simba. Simba angu ziki. Ukieza kukaa na mafuta utakaa kuwa simba.
utakao kuwa mwana kondoo tena aliyechinjwa. Bwana asifiwe sana. Mwana kondoo aliyefanya nini? Aliyechinjwa. Mwana kondoo aliyechinjwa. Wangapi hapa ni mbusi? Watatuone mbusi. Wale hawajaokoka sio sisi, Biblia inasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Kama hujaokoka utukuje ni kuombea wokovu. Ndio utoke hiyo kikwango. Bwana asifiwe sana. Kondoo, kondoo unaonaka iko na idea mahali ya kwenda wewe. Kondoo ukisiacha hapo sitazipata hapo. Wale watu wanalishenga kondoo sana. Ushaona kondoo imewekwa kamba? Kwa nini? Sana sana sio kikamba. Kondoo zinawekwa kamba kama zinakaa na mbuzi. Lakini ukuwa unalisha kondoo peke yake ziwekwi kamba. Unayakanga kondoo maana kuna mbuzi katikati na zifundisha tabia mbaya. Ehele ufanya practically. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utoke kwa hali kuna mambu. Sanyo mtu mwambie mahali kuna mbuzi. Utoke huko. Sitakufundisha tabia mbaya. Hallelujah. Mwana kondoo aliyechinjwa. Nafikiri wacha tutaanzia hapo next time. Amen. Basi inua mikono yako juu. Naweza tulewe hii kiti hapa. Nataka tu wale watu wangetamani kujazwa na Holy Spirit wakuja hapa mbele. Sitataka kila mtu kwa sababu nikita wale ambao nazaeka huko hizo viti ndio tutukue na nafasi hapa. Hallelujah. Basi inua mikono yako juu tunapoenda kuingia kwa hii ibada. Ninaamini mpaka hapo umesikia neno la Bwana ambayo ni uzima wa milele, ambayo iko na uwezo wa kukubadilisha, ambayo iko na uwezo mkubwa. Ili neno liko na uwezo mkubwa. Ili neno la Mungu liko na uwezo mkubwa. Bwana asifiwe sana. Nataka tu kainua mikono yako juu. Unaweza kuja hapa mbele kama unatamani kusonga mbele. Hallelujah. Holy Spirit of the living God, we worship you. Holy Spirit, we welcome you to come and reign. Kama unatamani vipawa vya Roho Mtakatifu, unatamani kujazwa. Kikombe umepigana na watu kimeisha. Kiko nusu. Naweza songa tu mbele katika jina la Yesu. Niko na muda wa dakika zikisidi dakika 15. Na dakika 15 ni nyingi sana kwa Roho Mtakatifu. Anaweza fanya mambo makubwa. Hallelujah. Shala baba babo shika baba babo Ramalo baba baba sete nina mama bo. Kama unahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu, ama labda kikombe chako unaangalia unao kimeteremka kabisa, kile kinafanya tufanye makosa ni kukosa knowledge. Na ndio kila siku tunakutana kwa kanisa ndio tuinuliwe hiyo kiwango kingine, tupewe neno. Ndio tunakuja kila siku kwa sababu tunatoka hapa tukua na maarifa zaidi ya vile tuliingia. Kesho tutaenda ushirika tutoke tukua na wingi zaidi. Kesho kuto tutakuja hapa revival tutoke na zaidi na zaidi na zaidi. Hallelujah. Kama ungetamani hiki kipawa, ungetamani Roho Mtakatifu asonge mbele. Shila bababu sete. Wengine tu atawakamata huko nyuma usija. Hakuna Mungu hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu.
me now. Just close up your eyes. Funga tu macho yako ina mikono yako juu. Unapojiachilia katika mikono ya mwenye nguvu. Yachilie tu mikononi mwa mwenye nguvu. Ulele baba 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 shaka baba baba. Nguvu ya mtakatifu ndio inashuka. Anashuka hata uko nyuma na tu mikono juu. Anashuka juu yako sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Ola baba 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 shaka baba baba. Ye baba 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 shaka baba baba. Come and sit upon our love. Rain Holy Spirit of the living God. Rain Holy Spirit of the living God. Batiza wa watu leo baba kwa roho wako. Wabatiza leo katika jina la Yesu. Natilia batizo wa roho. Natilia batizo wa roho. Natilia batizo wa roho. Katika jina la Yesu Kristo. La da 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 da. Lo ba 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 ba. Ye pa la ba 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 ba. Nafungua huduma za watu. Aya, nafungua unabii. Nafungua unabii.
Shila Ni Kwaro Nakati Nasema Sire Kwaro Wala Shila Ni Kwaro of the Holy Spirit. I say the baptism of the Holy Spirit. I say the baptism now. Receive the baptism now. Receive the baptism now. Receive the baptism now. I say receive the baptism now. Somebody lift up your voice and speak in tongues. Somebody lift up your voice and speak in tongues. Oh, kaya da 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 Now receive in the name of Jesus. Now receive. Now receive. Receive the Holy Ghost. Receive the gift in tongues. Pocket the power. Pocket the power. Pocket, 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 pocket. Pocket, pocket, pocket. The same pocket. Carry your chin on Jesus. The same pocket. The same pocket. The same pocket. Pocket, pocket. Carry your chin on Jesus. The same pocket. The same pocket. The same pocket. Pokea moja, mele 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 pokea.
hizo karama ndio hizo karama ndio hiyo namba 2 namba 2 karama za Roho Mtakatifu namba 3 karama za Roho Mtakatifu namba 3 namba 3 namba 3 ra ba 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 sala ba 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 kota ni namba 2 lo ba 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 le ba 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 ya la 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 karama za Roho Mtakatifu karama za Roho Mtakatifu karama ndio hizo zinafunguliwa leo karama za Roho Mtakatifu zile zilifungwa zinafunguliwa leo nasema karama za Roho Mtakatifu zilizofungwa sasa zinafunguliwa moja moja ndio hiyo ya karama za Roho karama za Roho the power of the Roho tatu ndio hiyo I release understanding of tongues.
now. I unlock the gift now. I unlock the gift now. In the name of Jesus. There are people here. There are people here. You begin to work on your gift. But people spoke back. Jesus, I release the work of your hands. Nimefungua leo kazi ya mikono yako. Nimeweka huru kazi ya mikono yako. Kutoka leo kwa jina la Yesu. Randu baba baba busika baba. Lopa raka ya gabala babu. Yopo tatatatata. Lopa riko pase keta pa. Loma rina dede bodo dede dede baba baba babu. Ye pala baba babu sakata paladu. Ye mama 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 babu sakaya babu. Riende baba babu sakala baba babu. Lopa rita namazike nina babu. Somebody lift up your hands and pray in tongues. Just pray tongues, pray tongues, pray tongues, pray tongues. Pray in tongues, pray in tongues. Pray in the tongues of fire. Siyo siya kambu bababu. Yo pala bala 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 bala. Yo bala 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 shakatu bababu. Riende de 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 ba. Oh shakaya kakakaka. La de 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 bababu. Yo pola rada da bo salima rada do shakika da ba. Lo pambe de de bo shika magadu. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Usida barabusia kando babu. Imala mala mazote de busika magada. Asema Dio. Asema Dio. Dio Bwana. Dio Bwana. Asema kuachilia neema kubwa kwa watu hapa. Kuna watu Bwana ataachilia neema ya uombezi kwa sababu ya kuwainua kwa nyumba zenu mukazikomboe. Msipongeuka mufanyike waombezi hizo nyumba zikaokoka. Kwa sababu mtu anaanzia kuokoa nyumba yao. Kuokoa unaanza na wewe unaingia kwa nyumba yenu ndio unaokoa mataifa. Sasa katika jina la Yesu naachilia neema. Naachilia activities. Naachilia activities. Na naachilia ministry ya intercessory. Sasa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia the ministry of intercessory. Naachilia the ministry ya uombezi. Naachilia ministry ya uombezi. Naachilia ministry ya uombezi sasa. Sasa. Naachilia sasa ministry ya uombezi. Ninaachilia sasa. Ninaachilia sasa. Oh, yeye chukua hiyo. I confirm by fire. Shaka ya dadada tege. Begin to pray like a generator. Begin to pray like a child of promise. Begin to pray like
like a God of promise. In the mighty name of Jesus. Anointing, anointing to pray. Anointing to pray. Ability to pray. Grace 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 to pray. Somebody lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands. Power is coming. Power is coming. Kuna watu munaishi mikono inatetemeka. Hiyo ni nguvu iko hapo. Hiyo ni nguvu inashuka. Nguvu inashuka wewe surrender. Ndio hiyo nguvu inashuka. Uwepo na anointing inashuka juu yako. Inashuka juu yako. Nasema inashuka. Ninasema inashuka. Ninasema inashuka kwa jina la Yesu Kristo. Oh ya baba baba baba. Andele deba. Oh la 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 la. Yes, Sakaya Baba Babu, Rapala Baba Babu, Sakita Baladu. Jesus, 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 Jesus. Now, in the mighty name of Jesus. Now, in the mighty name of Jesus. Now, Ripala bala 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 zekele de baba bo ye bala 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 bo shakata ba oh ya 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 wale gift yako ilifungwa. Kuna watu ambao ni kingdom financer. Mungu ameweka katika kazi ya kufinance kingdom, lakini mapepo imeshika pesa yenu. Wachawi walishika pesa yenu, maana Mungu alikuita usimame na kazi ya Mungu. Sasa kwa jina la Yesu ninasema huduma yako ifunguliwe. Nasema huduma yako ifunguliwe. Nafungua huduma ya financial competitors. Nasema financial, financials, kingdom financials, kingdom financials, kingdom financials, financials wa kingdom, financials wa kingdom, financials wa kingdom. Oh la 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 la. Aliyeshika pesa, aliyeshika pesa. Somebody pray tanks, somebody pray tanks. Pray tanks, pray tanks, pray tanks. Pray tanks, pray tanks. Pray the Holy Ghost, pray the Holy Ghost. Pray the Holy Ghost, pray the Holy Ghost. Yeah. Alianda dani azuvia maluba kike de debo siti na mama. Ye pala bala bakura da babu sika magada. Ye pala bala babu sika yagada. Fire, fire, fire. Fire, follow me. Fire, fire, fire. Fire, follow me. Like the name of fire, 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 f
Ghost, I am full. Holy Ghost, I am, I am, I am, I am, I am full. Fire, fire, fire.
receiving abundance. Abundance. I say abundance. Power in abundance. Power in abundance. Without measure, beyond measure, without measure. He said it's above beyond measure. Yes.
shakando babu ye parabarabarabarabara zekete babu ye parabarabarabarabarabarabara kando babu ye pudududududu sitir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  babu ya ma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 m
You are
mwingine wa Mungu. Yule mwingine wa Mungu. Dawaje kuje. Sikumbuka roho alikuwa msichana kwa hivi. Leo mavaa kama karepo. Dao shida hiyo mtoto ni ya kwamba kwao kuna madhabahu na madhabahu wazazi wanazo. Utaizima risi. So hii shida wazazi lazima watahusika. Kwa sababu hii shida wazazi wanajua. Mark 9. Yesu akaulizwa na mitume. Ule mtu dhambi ni za nani, kwa nini akazaliwa hivi? Akauliza ni zake ama ni za wazazi wake. Yesu akasema hakuna mtu alizaliwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo kila shida tunatafuta chanzo. Hakuna mtu Yesu aliyopona, aliombea akapona, akauliza chanzo cha shida. Kwa sababu that's a key thing. So what we need to have the parents. Sasa kwa hiyo sasa you need to bring them. Because wewe una burden, lakini unaona uko na burden mtoto sio wako. Si unaona sasa na wao wote wanafaidika hapa. Ndio wanajua kile wanafanya. Sitaki niongee sana. Sababu hawako hapo. Wanasifu sana. Lakini kwa realm of the spirit wao kule nyumbani wewe unakujua zaidi. Unasema ni mandugu yako. Ango yako. So unabila uko bali naye. Sasa ango yake. Bona akai na mtoto. Ama ashinda. Ama. Mwapeleka kwa watu wangapi? Kwa mapasta wangapi? Ha? Mwapeleka kwa pasta mmoja. So ule mtoto hata mtu akimwambia mapepo itoke. Unaona sasa hakuna mapepo ndani ya mtoto. Hapa kuna mapepo ndani ya mtoto. Si inapokuwa anashinda mtoto mzuri alafu inakuwa tu once na inaisha. Na hiyo kitu inaisha. Na sio naona. So wazazi wakiwa kesi kumaliza ni rahisi na wao watahusika. Wazazi wako wako wazima. Hakuna mtu mgonjwa. Wapie wakuja wao wanajua. Zile shida zinatusumbua nilisema zinaingia kwetu kwa njia tatu. Sisi tuliruhusu hiyo shida ikaingia. Ililetwa na mtu. Wanasifia sana. Ama ulizaliwa naye. Ilipita kwa generation. So hiyo ndiyo dawa. Nanielewa mami. Mi nakuelewa. Lakini hakuna msaada ambao tunaweza kupatia sasa na kupatia ni temporary. Labda itakuwa siku mbili hakuna. Labda irudi. Lakini mzazi yake angekuwa hapa. Tunatoa mapepo ile kwa mzazi. Tukishatoa ile kwa mzazi kisha. Mtoto anakaa chini ya mamlaka ya mzazi. Mimi niko na mzee alikuwa rafiki yangu sana. Kwangu ni kama mzazi, lakini aweze akacheza sehemu ya baba. Nilimchukua kama mzazi wangu, hata huko wananihesabia kama mtoto. Watoto wako wananiita big bro. Lakini siwezi kahesabiwa kama mtoto. Kuna mambo haiwezi kaingia kwangu kutoka kwao. Na kuna mambo hawezi wakanifanyia. Mzazi yangu tu ndiye anaweza nifanyia. Hawezi wakanibariki sehemu ya baba hata ikuwe. So we need the parent of this child. Na hii shida itaisha. Maana wao wanajua kama hawajui ile mapepo iko hapo itatueleza. Sasa wewe uko sawa. You had a gift kitambo. Na ikaenda UB saa zingine nafanya kazi. Saa zingine nifanya. But I sense in the realm of the spirit. Sana watu ndio walikuvunja moyo. Because that's what I felt when I was praying for you. Watu maana ukiwa na gift watu wanaweza kuvunja moyo. Unatabiria mtu vita inaanza. Bila gift hakuna mtu alikuwa anakupiga hata. Tunaanga mtu kabla aanze kutumika kwa kanisa watu wanampenda. Akishapewa uongozi watu wanakuuliza wao unaona hiyo kitu tena sana nayo. Na pastor aliona wewe ndio unaweza kuwa kiongozi. Bwana sifa sana. Maana ni vita. But neema itashuka kwako. Simama hapa wewe ni kuombea. Kwa sababu tuko wewe uwe ni mkuko mtu mzima. She's under 18. You get me? So wazazi wake watafutwa. Wanaweza kuwa hata wataki afunguliwe.
wanasikia sana. Nasema wanaweza, sijasema hawataki. Wanaweza kuwa mama niambie mtoto wako au kwa na siwani utampeleka kushika mpeleka kwa maombi kwa kwanza. Sili mami. Siwani wangekuwa unakimbisa yako ya kila prayer. Senda wambeni mtoto. Na nyinyi najua wazazi wakifungulia tupa. Mtoto akuta hiyo ni shida kwa. Ina mikono yako tu. I speak the grace. Blessing.